Mabingwa wa ligi kuu humu nchini Gor Mahia wameendeleza msururu wa kutoshindwa msimu huu baada ya kuzima stima hii leo. Gor Mahia waliotia kibindoni taji hili bado haijapoteza mchuano wote, na huku mchuano huu ukionekana kutamatika na sare tasa. Kiungo wao wa mbele Michael Olunga alipachika bao hilo la pekee dhidi ya Western Stima kunako dakika ya 87. Mchuano huo ulichezewa ugani Moi Kisumu. Tough game. You know, Stima gave us a tough game in the first leg and defended well in the first leg. And for periods of the time, we defended well, but we had to just have composure, have patience, and we knew eventually we'd get a chance and we would take it.